na huyo ndo Erick John Lugora. Jana tuliweza kumzungumzia na kuona story yake kwa ufupi ya basketball. Ni one of the most talented players ndani ya Tanzania, best scorers. Na leo tuangalie baadhi ya potentials alizonazo. Erick ni bonge la shooter, bonge la scorer. Erick ana speed kali sana. Naam, hizo ni potential kali ambazo anazo Erick, lakini mbali na hivyo vyote, Erick ni bonge la defender. Japokuwa watu huwa wana ignore potential yake ya kudefend kwa sababu ya uwezo mkubwa alionao katika kufunga. Ni sana ilivyo kwa Stephen Curry, watu wana ignore uwezo wake mwingine wa kufunga points mbali na 3 points, kwa sababu kila mtu anaweza consider kwamba Steph Curry ni shooter. Lakini Steph Curry anafunga points nyingi sana mbali na 3 points anazo score. Hivyo hivyo kwa Erick John Lugora. Asante sana, nashukuru sana kuwa nasi siku ya leo. Tutaonana na wewe tena kesho. Stay safe, stay home.